exam tanyeba kuponyesha. Sina raba. Kwani uliadmitiwa hii shule bila kitu? Sina raba. Nilikupa raba yangu ya red and blue last time. Ukauma blue. Ukauma blue wewe usinikumbushe jicho hii. Mbadando tanyeba ni kuponyesha. Dante achana nake ukitanguka exam. Sawa unaniambia nini? Wewe nikuulize aje. Mamako ndo amenilipia fees. Masomo ni suruali lazima uko umevaa. Exactly. Ushaiona kwenyu? Sijai. Niamko usome exam. Wewe ndo unakuwa umeandikwa kukwambia watu wasome exam? Sijaandikwa. Na ni nini? Lakini utakosa kitu cha kuandika kwa exam na utanikumbuka. Ninakukumbuka kwa kiki. Lazima uliniamsha twende CU. Usinikumbushe wewe uliniamsha twende CU. Na sio ulipata boyfriend kwa CU. I don't care. That was an advantage. Walks around the corner. Zime kutumu uniambie. Wacha kumbewe, miwezi nikasirisha na nasikia shukari kipanda saizi. Mwezi niamusha kwa mtuno, nisome exam. Na nasi utapata adi kama mimi hata bado ukisoma. Sele. Unatupigia kelele. Wea hata wewe, that's why kuna library. Eh? Mnezena msome huko. Wacha kumbie, mimi nilikuja shule kusoma. And that is the only thing that I'm going to do. Kusoma. But this is my time to sleep and meditate. Nana kumena lala na meditate. I'm trying to meditate kila kitu yenye nimesoma. Alafu wewe unakuja kuniamsha. Usiku usinikumbushe niliamsha hivyo siku yenye shosho wangu alikufa. An, twende tukasome huko. Endeni, endeni. Basi. Ndio kuna library. Okay. Sio ya kurombosa ni ya kusomea exam. Ta meditate pia kwa mtihani. Usiniambie masomo si suruali. Are we together? Mm. Yes. Watoto wako atakumbuka hisi. Uniam cheki Franco niamshe sayauji kwa na unishikie line. Usipotembea bila suruali na watoto wako watatembea bila suruali. Yes, shimu.